makorere siasa emiaka emenge sana naende bwangu ira Richard najita kabo muiri umwana nari Richard bakimia na mwaye mumrone oyoro yo mumro minto najita kabo muira bwana Richard nanda kabekorera amana liko batebinga go sirima mu minone gete ko musana kamuranje lemereli lemereli no anye kebo kegere kerolo asenye njumungi na e principal mungi na uliyo mutanga ni wabete principal ya tichi uliyo lenge sengera uliyo mitonka alie igale buwe mwago merende erako eniwa naruranga igongoja mku ole maniko gena aki munga njirugos igobono nabuga ngendu laki nonye nko genda mbutiganda haba mitombala ama choga ni maite mba choga nyoreli baki kero uwe ino kwa nore machoga kita tiko tenin bons na lewa ke lak umung no ne tara ya tingo mo tenin kali ne ra na ba na ni wali ba na ni kana ku ani na sa wo ku na ta bi na ba i di ba ri sa di na na ba sa ni ya ba ni ku na mo to ma ni ata ya ba na sa ba gu i di tangan kar mo ra mo tangan on se na i kara na si ri kara ya ya sum di ya ma umwana gratis o yore mo choyo iga inyaruka ya mwabo enke no ere buone Mumuro no kuru kwa sado kwa kusomea ganya vigina Nero mwabwate Mchenyewe yu mwabwa nacho ni Oku nacho ni yako kwati ya kabiri mbia mono Yoka ya Nge gilo yoka Mtu wako mwaka yato sekre usiko Mbaka jawa karora Jawa tega kuwa lingi matari Ala muna mwa wana nile inga na itiko na chile goche family yu mwaka nye gilo Kwa luko la angiliyo za wancha Ebaru wote aki kewande keke kimu, wana mtu kwa rangi. Soto manzu wako le, ebaru wako juu. Sawa. Wakwenda mbili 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 kia alabu watu wanchira kala mwaja kwa kalitu kori alera. Engayeyo mindo kwa lewa wainu kwa hala kwa nyetikira sama wakaha. Oyele ndo yesu senyi yo wameto wa chindra kala bago sawa kana wasawa. Yon siri kwa lewa kune kore ngana nubi ya wawo nseya mabira yesu kristo yoro mwori yuko. Mwaka ndengi mwuzi. Ndengi ya mwiga. Oru rambrambe yo. Kukumura. Kijarara. Ndo toko lewa nito manikia ya minarwani kitu mwakaha. Mata nak betul aja, anda tu nak aku, anda dia ada, dia nak dia ada, naik jalan awal. Kau yang dari itu, orang tua bukan, orang ada orang bukan, nak aku dekat, tak kini kerap, ini coba nak ini, ini tinggal mana tinggal tu, orang pun tak kuman yang lagi. Malam jalan mana, anda tinggal kini buat, kini ni kini, kena yang kau nak terus, boleh mukir situ terus. Metero kwa duamu kwa kuhili anikena aye na kure provecha watela na nyasaye na inke muna nakwa uninyolobo kumagwezo rote kwa wala oku kore neke hondo kime ya hao tibuwa tela nyasaye akatatevina uitari ya isi kwa yanda hivyo na go montara ave montara ave uitari kwa chikanisa Kakini dia aku pun kau melayat dengan nasi, nanti dengan apa yang dia beri. Kita ni tiup sih, untuk naik atau kau buat lagi kau beli ni dengan itu. Kamera mana so aku? Siang kalau dia orang muka kau, baku ada dengan dia mau yuk, nunggu dia murah, murah ni ya. Ini mo, pan. Apa mainnya? Ibu kau lepas. Oh, pan kau itu. Oh, nanti tinggal di sini untuk kau lepas ambil uang buat telefon. Oh, pintu. Urai ni, na wan-wan itu murojin na muskom na asir aku na muli kita, tapi ni muli tengah na asir itu kerende na asir. Na lekut saya, muli kerende ti program mui murojung muncunya gigiru, muli kerende ti awan naik kumi program mui jeroj. Oh no, itu waten nak kamu. Muskom kerende kita buih ki murole oyo, na no inyarangi, amo no oyo. Oyo muka kau yang akan itu buat tadi kau cekir apa le, babiri, sebarang. Igo wano, oyo gara, punya barang giri amu abok, istayya.
uyu mwana uminda akurukwa nonyo sirege akurukwa kurubo mame gakira arya gakuruku gesosa kurubochi urukunyarangi naende warongo yobono tigange warongo yolibaga akuwane ni aba yo mugakoye ekogera uyi warongo taiyo igaka noare igaka ne turende gege gusieke tutararuo ngoba kwani biamori nche na bonkure ne dia asoma ne nyasa ngambi amano kero mtu nyarangi ochandi kire nubo rwaire lakini nyasa umwanjire mono muirire umuti mokiri abana bari abaiwa bane abongo tabanga mbia mono se nyo mwa chandika no mtu nyarangi mono nore ntomo konyeti mwa kore mireme metindi kore nde nyasa ina mwancha umuti mokiri ane ya sai noroche abantu banyarangi buna bayitire ubuno buya banyarangi ama yanyarangi akora na inu munya kore egwara mwate gwe ya sabu gweri tanga ni asikire kemo na inu mobe abairi tanga ni asikire kemo na inche bune barongo ya mwa banyarangi na bonkwira ne linga mbi ya mane ye kogera nyarangi ando si toko enda sabari no toramo na ndi gwita tuwa gwe kya toramo abantu batatu ato bona ngure ni nyasai ngambi ya mono amokonye asobu ya buaye atuare chinguru choko molemi nyoeta chitikoro uyu mawe nyarani mbiyamo mbiyamo na wa tuanze na watu wa machina tu posti na hapa kwa nilivonsi mbiyamo re asirieta Margaret Kerubu sister Faustine Neka Matiani. Hamjambo wote. Mimi naitwa Sister Brenda, ni dadake mkubwa Sister Faustine. Asante. Hamjambo. Naitwa Boniface Dunalo. Faustine ni sister yangu. Hamjambo wote. Naitwa Marcus Ngako. Mimi ndio nafuata Faustine. Nimetumwa kutoka nyumbani kama jamii ambayo Faustine alitoka. Ametuma ndeta la mirandi za familia, sana sana mama, ambaye angependa sana kuwa na nyinyi hapa, lakini ni mgonjwa. Alimsifu sana marehemu, kwa vile amekuwa akisoma naye, wamefika hata nyumbani. Hata yeye mwenyewe alikuwa amepanga kuja huku, lakini ugonjwa umempita mbele. Amesema kwamba mfarijiwa sana na Mungu awabariki. Asanteni. Ambao watu ambao kutoka familia ya Unyaganja wote wakute. Brother Inos. Labda wanasikia hii lugha. Lakini nimeongea lugha zote. Salute Ingo Mwesi, well, salute. Fred, can you talk one word, actually? Kulukunga Fred indege kulukusinange. Uche mbatu wa mwese komo nene gumu minoyo. Usire tuwe mama. Wana nchege ndonda kwana. Itanga ni, umu minoyo na wane seriyo kubele sana. Kulukumu tinyo katano, pakumu tinyo yukumu. Ya mete ya gitari na barko gendo yana edele kwa mali yogo ngale ndu ateme ta swari ko nyara nga wene yana jeto no nyere toyet mara kabe di faro rende go se mbamo konye na kinyo ko ranga mbamo konye ti ase ngendo go se ogodere go ngo bane e ya kabe na rwane se yo kwege na se kanisa umo ngino sirete ore no kwege na gwanje ta bantu ase kanisa nengo masemia no eni kanisa si ya ruko aga juna ugate ogwa matobia aso kurisa taka no mikango na no mo ngina gwangire kinyoro paka anjo mo ngina na 20 gwa mwangire na ndi na utu atake tiko ino kubanya samo meta batukala amenya kya gara ya ruko pre kiro ribe buno magaka na ndo pre buno mo ngina kya na ruko kore yona gwate kasi nene sa igo mo ngina yekara sitete ngwana yoka kwanete ikatebetu ngaki
nyasaye na ajire iwo mondo kukwane iko kora ngamba kwanti nyasaye no mo ngina njwe tumo iso kora se bende yo ugo bende buga nyasaye nari kwe kukwane te ase moko yone lija tinga ajwe to kwana omanene na ajire tali lesi kukwana ngomanene na ajire abantu bakwa kure ngo kwana wale manene nayo iko rumo ngina idoli ngo kwenga no kwenene sana bono ngo kolera iyo etwaro se banyasaye abe ke familia ye ya tigaire anyagate ayesese ayerende eline na barabu ko baroro bayiri bagere mu mwira ko le orari bale alabo arire na bo baiseke ba mwabo banye omirwo che family yo nyagiro mwabarire abande bagende tagota kokota Sari Jingle Musangrikan. Buyamono Tonyole James Baka Mukwa Sister Brenda Ben Miru Angor Mambia Mongina Richard Yomano Kurukua Pamani Ominto Kwachumana Watana Poren Monginantua Tuavita Moroka Pama, the Kurukua Kuai Pakamuna, original time Kumara Tuarenga. Lakini ya saa ya kwa hivyo antakuwa ya kwa hivyo antakira maka ya nilisha na mwamu mwamu nana kwa hivyo ya lulua wa lomo chino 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 chandika kwa hivyo antia uwe imara na ande above all mwenye sumoka ndika nisa mbuya mwamu mbuya mwamu kwa hivyo very brief mwanochi kutaisa kwa hivyo ya ndire ya toko kura wangu chise mochi ato I'm going to go to the house. Lakini ya ntonda kuwana kama se family mwaka nkara sirete ekewa abantu bakira bange ika nambe ya mwanda tekote bange familia ine chogete na singe njyo wecho kuyo okuo nta ya teko omu ngina nambe ya mo uyu ralile na taka kato ya bisemo ya nalichadi uyu oromo nene nubuwa teke bagwe kenene yu kubeke familia ye amo eliegere omulembe nubo amate obuya gajie family nebinyoro nabayi nabasani obayikira ogenderere anyatalia anyato kokore ikyo nabera abaya sien kongu gutwara obu amate muno obwagerire abantu bakirege gabange asenye jayo naiche tigankolere gabu chairman na kodi bia manasa tikazi nicho mwaka na giroliga ebija I'm going to go to the house.
Wazazi na watoto msilie kwa hayo yote.
yote Bwana Yesu anajua mbona mnayapitia Baba Mungu wetu twaomba uje haraka Baba Mungu wetu twaomba uje haraka Wapendwa msilie kwa magumu mnayopitia Wazazi na watoto msilie kwa hayo yote Bwana Yesu anajua mbona mnayapitia Baba Mungu wetu twaomba uje haraka Baba Mungu wetu twaomba uje haraka Siku ya mwisho machozi yatafuta Tukifika kule mambo ya bahari Siku ya mwisho machozi yatafuta Tukifika kule mambo ya bahari Siku ya mwisho machozi yatafuta Tukifika kule mambo ya bahari Lengo letu kama Wakristo mwishowe tufike sote mji Yerusalemu Tuende tukaishe na Bwana na tujifunze alivyo Yesu Tutapata raha, amani pumziko milele Tutaabudu mbele zake Mungu, tutafurahi katika Bwana Itakuwa raha kuishi na Bwana Yesu Lengo letu kama Wakristo mwisho wetu fike sote mji Yerusalemu Tuende tukaishi na Bwana na tujifunze Pata raha, amani pumziko milele Tutaabudu mbele zake Mungu, tutafurahi katika Bwana Itakuwa raha kuishi na Bwana Yesu Mji ni mzuri, ajabu yanashangaza Mji bila ovu, dhahabu njia zake Mito mitulivu, maua ni mazuri Tutakaa pamoja na Mwokozi Hatutatengana tena huko juu daima tutafurahi kwa mbinguni Tutaburudika kwa nyimbo za furaha Tazama uwe mshindi ushuhudie Mji ni mzuri ajabu yanashangaza Mji bila ovu dhahabu njia zake Mito mitulivu maua ni mazuri Tutakaa pamoja na Mwokozi Hatutatengana tena huko juu Daima tutafurahi kule mbinguni Tutaburudika kwa nyimbo za furaha Kazana uwe mshindi ushuhudie Yerusalemu yatachangamsha taifa lenye haki uliye na nguvu Kwa shangwe tutaimba pamoja na malaika Tutavikwa taji la washindi tutazunguka mitaa ya mbinguni Ikivikwa taji la washindi tutazunguka mitaa ya mbinguni Itakuwa raha kuishi na Bwana Yesu Mji ni mzuri ajabu yanashangaza Mji bila ovu dhahabu njia zake
kutengwa na Buya na shangaza Mji bila omu Dhahabu njia zake Mito mitulivu Maua ni mazuri Chuchaka pamoja na mokozi Hachutatenga na jana huko juu Daima tutafurai kuna binguni Tutaburudika kwa nyimbo za furaha Kazana uwe mshindi Ushuhudie Mjini mzuri ajabu yanashangaza Asante sana chai. Mungu wetu atukuzwe kwa mambo makuu. Upendo wake ulitupa Yesu mkombozi. Aliyejitoa maisha kwa wenye dhambi wote. Tuwe na uzima, uzima wa milele. Uzima wa milele Mungu wetu atukuzwe kwa mambo makuu Upendo wake tuwe na uzima Uzima wa milele Tuwe na uzima Uzima wa milele Tusifu Bwana tupeni sifa Maana yeye ni alfa na omega Tumsifu yeye hata wakati wa raha tumtukuze Tumsifu Bwana tupeni sifa Maana yeye ni alfa na omega Uhakika hata wakati wa raha Tumsifu yeye hata wakati wa raha tumtukuze Adi yake mungu kwa ulimwengu wote Wanaomba nini Yesu na kuunga madhambi Watapata uzima, uzima wa milele Watapata uzima, uzima wa milele Wokovu wake kamili zawadi kwetu sisi Adi yake mungu kwa ulimwengu wote Yesu na kuunga madhambi Watapata uzima, uzima wa milele Watapata uzima, uzima wa milele Tumsifu Bwana, tumpeni sifa Maana yeye ni alfa na omega Uhakika hata wakati wa shida Tumsifu yeye hata wakati wa raha tumtukuze Tumsifu Bwana, tumpeni sifa Maana yeye ni alfa na omega Uhakika hata wakati wa shida Tumsifu yeye hata wakati wa raha tumtukuze Thank you.
Alpha na Omega. Uhakika hata wakati ushika, tumsifu yeye hata wakati wa raha, tumtukuze. Ngimba kwa nimbu ya mwari mwensi nje mwose siumbali mungi na nyarangi makamu kenka wongo tevi ya bantuko sasa achire kwa tuwa pole ngambi ya mwono itanga nitikan tevi ya bantuko ito kusie ngima na wande watali kusi lage lirama tanga ya we lirama ya na bantuko liwa ito wanka aga mbuya sana na romo abantu bari amo iko bara abantu skin esiri cha diara yo mogo ngorio secretary njong kumi na yondari onde mo secretary wye kiombe gya tabaka welfare esiri cha diara member na akina Moses bare members okobo mochea mania tare ngo oto request Moses mofisa abe amotenenere akene kitu airuliba kero tae vye family nga pole tuaretire basha ya itai ganko nyanda tutorova kutia Sir Richard pole mongine kera aruara abanova wengkuo yie ndage la kurumuanagi memba asibariba atabaka welfare ondugwensi ora plus Richard please tenena ika mosari uti Dia mana? Dia tu bagan dia Maya. Karena mau koru Maya lagi mungkin. Oh ya, mungkin ini nama gua cha. Awak represent. Aduh rambi rambi ay. Jadi dia itu dia gua kira ngomong apa bosong. Itu dia mbak kuat na. Buat kira dia. Jasa mari kita angkut bucok tu yang mengandu. Mungkin kian boli. So mesti ni wajib soli. Mwe director mwase siumbali ya kuwana na itu posongo ntuku ya teke umbe kekuru kukisi nyamarambe wea apawae mwe isiniwa kisorale patron ase eke umbe kyo na itu tuarete repore nene ropa tinoare emember yivaso uyenge pore nene mbiya mwono sana otuarenga wange sana lakini bake bariba tigara mogo ancha bate nene mobara koseba sebut bako koseba salut bari baro ro bate garete salut moro tsina wange tori mbiya mono kutwata kwa engora aba minto bari toko toko bana bo imperio ntoko ira libagari yino twate bire pole sana tuko pamoja na nyinyi ili ya kushuhudia ya kwamba mama yetu amena. Ningependa kuchukua muda kumshukuru Mungu, maana si chambo jema ama si jambo rahisi kwa baa ayamo na nje na asenye chobu ya buatata, ndio maana tumefika mara hapa. Sasa ningependa kushukuru chairman, thank you because you have been a good man since morning wa temri kumnyoka nechiza nyesaa gusi na hiyo tanyo raibagari yuko kuwana kuwana agenda buwe ukinungunika Mungu wa binguni ya kusame. Amina. Ekiyo no ego kwa lakuru mara baka mami nyarangi na boke. Ah, kinkoma nyawo sono iwe yo. Eri ni njo ndiringa, tonyo oleri ngana, oru shiringi yao, eko nya batikari tiriri eri. Mo yone kubweta maiga, bana banya rangi barali, ochodigiri bagocho kwa na barwa sobwing. Viongozi. Wana wa Mungu tumekumbuka tunakumbuka ya kwamba usi wakati wa raha, lazima tukumbuke awa viongozi wetu kila sehemu, maana wako na kazi ngumu. Sasa ya jam erongoli tuberongoli elinde liturandi eko erongoli ne yengencho ige kubwatana na marandi kyagere kerwanje to mondo mama kwete bwate metie nyane lakini abantu baje ta matanga bakarwe erongoli bakalera bagasabera erondo morandi. Amina. Sasa kuja kwako mara hapa kuko na lengo kuu na faida kubwa. Sasa usiona hasara. Sasa ningependa kumuita pasta wetu. Tunaye pasta kabla sitafanya hayo. Tubata utamaliza kutanyuma barandi barandi and nomination barandi onde. Thank you very much. Kuja unasema jina na mahali unafanya kazi. Wapendwa katika Kristo na wasalimu amjambo. Ni Pastor Zephania Bwambura
kutoka kanisa la SDA East Eldoret. Thank you very much. Pastor, welcome. Feel most welcome. Kwanza simama hapa ni kupea kazi. Tenena abuto andale. Kimbero, Bugema University students. Thank you. Pastor, welcome. Welcome. Mwenje, pastor yo, chobu, kaniza, pechu, abaka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa juwanyi saba kena wanembi ya mwode. Tika mwake nyasangambi ya mwono. Nenda asenge ncho. Yoko wa nchamo na etore moyo. Asenge ogo cha. Kwa wakira somo gino urarile. Ncha samarieta neno mwavasea. Evan soino. Seito nigeri kovaria. Niko nkora ndeki ombe. Yobe ndo nyebige na aria. Nekato ni kurumata. Kwa wanyo kukwani kuruguru. Nenche kurumate. Nesi ito no kuruguru aria. Chore kanisa. Mochore Yesu. Asenge nche nyange yangokire. Na yego kurara. Oye ni wasenge nengabu netika nyasawa senimbi ya mwono. Ambayo itakuwa inafariji familia baada ya kutoka hapa. Tuombe. Tata nyasaye biye muna asingi chense ya bene ekero wa konyira abana ba okuru chinsi nyonye chense na ande kwa wei kiri asingi ya asingi chumongi na mamo yoralile nse ya bene kato uchikurua irungolie yerabe la utumeka asama tukubara akiri nge karwata nyora chinguru. Naomba ya kwamba usaidie kila mmoja tutakapokuwa tukitoa tutoe kwa moyo ili baada ya neno tutakapotoka hapa familia ipaki ikiwa iko na mafuta na sukari ya kutumia for some days. Tuomba umachache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Thank you. Pastor Isaransa usikuwa bomo kemono yomo gatwata saberimon. Bona wana banya sai kanisa yan soke kwaya ngajire. Church kwaya. Tena igora ba ngina bali abagusu bali abagotu barobai karanse. Bali abagusu tena gocha. Church gaki kaba chap chap na kwana mokongo busokuga. Ai karanse. Sagati gatia. Bali giru guchao. Bona beke bandeke. Mokole tamu beka sege kabu yeke. To igwana ine. Habu webe sayao. To gokora korandia. Ninu mogo kora kwe. Igo. Pai mokere babe kirabu. Abugo. Ekorege ndukieke esira be familia bana banya sae elinde elio tokora mngaiga beshimiwa nabagambi numo rubesa moy moka ikaransa kuna moy karansa toigo bono katugo chago tero gotero uko namba gotero uko rase program eyo namba 269 goko na koimoka gokuru asike asike tabukia okere goko na gotera toigo anaine onyo tori mo Kristo go storia ngu bwati Yesu. Oseni, asenye ncho wancha. Omochenu tatenya sawa yore igoro. Buyamona asenye ncho yomo gasore ero. Asaya watuwa nchile tuwawe ila higa sege tieke higa asenye ncho yoyo minto timokire. Mbosa wa Yeso Kristo buyamona asenye ncho kwa watre lire. Nande buyamona asenye ncho watokole ila maya. Bana ba baru chingongo au bajira iga singe ncho yoko bakiro lya singe ncho mosomboti mokire bona nyasaye raba kurwereere nyasaye tuasabire oyo rusya mogukoe nyasaye tare merwa ngoru lega iga singe ncho yamabe kolele nyasaye gandira ko mosini abotambe nabo iga gandira ko kurwera singe ncho merimo yao bona nyasaye nabe kire familia ya sama okao yende nyasaye no mukwani yo chigote na gokwana tuasire nyasaye mutume kimora lere buya. Tapi kalau kerja tak ada nyasai kerja apa nama aku kemana orang asing yang cukup tuai ada ni asing yang cukup tolak awak kalau nak kalah. Kalau nyasai tuai tiga asal, otolin anda kalau tuai aku lekuk tuai kalau tuai cakap anda pun ucing kacau itu tuai asal ini nak buat tolak tapi ya anda tu ikhik buaya di tali awal riba aku kalau nak kalah. Tuai asal ini nak kuih kan asal tali kerja esok Kristus orang motor jauh itu. Kamu tu nak kundi, ini era lagi semua sabo mana buat baguce, tu mana fuzi ada pukama. Murandi ulina ntanga nilete lakini na otura ama na utoko na usikime mbo ya tata amina. Kono nyumantara randia na aliku karanio sekretari ya ensoko. Mbapu ya tewe elvye nindoviriba akolire okobo muenge iweze kanavyo. Patseba nyarangi, puna tuwe nsitoligereti ya bomo kanawa ya seketavu. Nigo abatise tuwe umuaka 1967 ama nomo pasta okorokupa 1975. Na pastor Nyachienga ari ase nyakitisha district akaba omubwata ni ase kanisa ya God Church. Mayaga yaye omwaka 1977
wakaba transferred kocha ase esaba school ya rakoro kunyabigena ekero god jagi ya itolete ekaigola esaba school ekoro god jagi ya ni ekoro kunyabigena but seba wakaba transferred kocha waro auma ya kaya ye kanise ya atite kawe full charge umuaka 2016 ekanisa ya nyabigena ekaigola esaba school ekoro kwa soko but seba nyarangi ya kaba transferred kocha waro eyo asikinga keji gabono ere ekanisa ere full charge but seba emirimo ya yaga kora se kanisa ni garenge omwana kwaya ni garenge omotikones goiko gosira kwae goiko ni garenge omosemia ase ekanisa ite ensoko but seba otigire ababwatani 268 abutura gandere kopa toko mwenyora lituka ase lituko kwaika omaere buense mbuya mono nyasa mubeka sa saro ngambia mwaka tukanyora nga eke nyoro oko ira matuka vere vama ya goja goikaransa barra nga inki bago konye family tukachake keombe kie tole mia mocha arwaine na saba natuage chaka numura inde morisi buensoko lakini batisebe senge chako igwera akabana ambainye ngale 36 igo no mo igweri are pone ke ombekyo na watu wage tumia igo tukaronga tigagi asira kende asenge njuru tai tumurandi arandi ngo omori omori omo dressara akwa ne keritu akora elinde tonyo ore kinga kyo murandi arandi dressara kali aba geni ba mo na batsela ngo bakwani na bwaire bia ene statement yenenge ye welfare yaito ya kanisa chira se tuwa sanga reti echira 12,700 expenses yele matumisi na msafara chinda yora chitu wale kogora chikaira 4,700 wana se chipase chie tuwa veka 80,000 echinde te kwa vaina pomo baka avamura pomo ngina patseba mai dingan kai bare 137 yere chuni sato nenus ara chuni ye sato ntwa chivaga kere guni ne rikire rieta yo momura umo ngina patse iko bana mna mako ya gromo nda ku ile guni yae wanti mai dinga yaba ngina bara lakini mo ngina ri to kwa si domo ngina mo nen don't know like mas na ne kan sera bai go Jori ingana rita keire pasi ambi ya mwana kwa kwa mwapo kuna pota pota wano kwa kwa mwana mwana iko isi kwa mwana mwana 300 lakini mwana zinge nchi yeshi chosen nenda kimoroje mwana yoro mwana yoro kuru wale njo kwa kwa nilicha adia chokocha iko isi ikio mwana ya pota pota oro ule memba na ya tokwa wano walicha adi mwana adi kisteji ito jire izano mduwa sangre dikizo ya sanga Duba ya tengo mbongi ya naru wala na ande mati naru Mbasa angre 15,500 Ngo na watu kuhu ushiri ya maya Na ande rema Amen Ubala yonti yaku wane ulieta yoko Buya mwini nani? Kwa naru kete na onye mwantu kaa kuhule Iko sama antungu takatura agere Mkio jivako na ngalindo ibu oginga Esteji ya niyo lencho Buya mwana mbosi niwe Buya mwana Tuli wancheka Buya mwana asobo moyo wato ile chinga kechi Tuachira sege tieke Ah, senge nchugo cha kushudia ya kwamba Mama Bathsheba, she's no wrong alive baba wa binguni. Tuna imani ya kwamba wakati alikuwa anapumzika kutoka ulimwenguni, you were there na ulikubali ya kwamba alale wakati kama baba wa binguni. Najua ya kwamba familia yake ina huzuni moyoni mwao. Naomba wakati unapoenda kunena pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu ashuke, anene pamoja nasi na mwisho wa yote, kila mmoja atakapotoka mara hapa, asema hakika nimekutana na mwanamume ambaye ni Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba kuna roho chafu ya shetani miongoni mwetu ambaye
zetu.